Mbona Uhuru watu wake wote wako na Ruto? Hata yeye hajafika Mlima Kenya. Unaona Uhuru amepeleka Raila huko kwa Wakikuyu. Sasa ameenda Seychelles, akirudi tena Tanzania anazunguka ili siku 20 ikushe amwambie mzee wa kitendawili, mimi nimeshindwa na kazi. Huyo Hasala amechukua kiti. Alafu Kalonzo azame hapo hapo. Muzikubali. Na jana mlisikia ati wamepunguza unga. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta taa. Kama wamepunguza unga, wapunguze mafuta ya gari. Kama wapunguza unga, wapunguze bei ya sukari. Wapunguze bei ya mafuta ya kupikia. Wapunguze paka chumvi. Na tena ati wanasema wanapunguza paka suku ya kupiga kura. Washinde wale, wale ni mashetani, wameharibu uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya wameharibu. Na uchumi ya Kenya imeharibiwa kupitia kitu inaitwa state capture. Maziwa ni yao, makampuni zote ni yao. Wametumia ofisi yao na mamlaka yao kuibia wa Kenya. Na mimi watu wangu majirani wa Kamba mnisikize. Mnisikize mimi kama kijana wenu. Huyu Raila alianza na Moi, si mnajua? Alijaribu kupendua serikali yake ikashindwa. Akasimama na Moi, Moi alimshinda. Akasimama na Kibaki, Kibaki akamshinda mara ngapi? Mara mbili. Akashindwa na Ruto na Uhuru. Lakini mwaka huu Daniel wimbo ya kupeleka tumetengeneza. Huyu atana bondo na Ngilu. Hata Ngilu sasa ako bondo. Amewachana na nyinyi. Hapa hakuna dawa, hakuna maji, yeye anatembea na bondo. Usiku analala huko. Mchana ni kutukana Ruto. Sikila juu anatukana Ruto. Nyinyi wa ndugu zetu mtachagua huyu Hasla. Na hii election paka mtoto ya tajiri na mtoto ya maskini wakae meza moja waamue maneno ya Kenya. Huyu anapigwa sababu yeye mtoto ya maskini. Wangapi watampigia Ruto kura? Wangapi? Asante. Na sasa nchi yetu iko na shida ya uchumi. Bei ya mafuta taa imeenda juu. Bei ya mafuta ya gari iko juu. Bei ya unga iko juu. Bei ya sukari iko juu. Bei ya chumvi iko juu. Na tunamwambia mandugu wa handshake, nyinyi mkitaka kupunguza unga, paka mpunguze paka chumvi na sukari na mafuta ya gari. Hiyo tumekubaliana. And we must fight. The worst corruption is corruption of the state capture. Mahali watu wanatumia uwezo wao na ofisi yao kupora mali ya umma. Na katika uongozi wa Uhuru Kenyatta, state capture has become real. Na yeye ndio hataki kuwacha ushukani. Nyinyi mjiulize, Moise alistaafu alienda nyumbani? Si Kibaki alistaafu alienda nyumbani? Mbona huyu Uhuru hataki kwenda nyumbani? Hata anawaambia nyinyi, huyu mama Mother Karua mimi ndio nimemchagua. Huyu mzee Raila Odinga wa kitendawili ni kibaraka, ni project ya Uhuru Kenyatta. But we are telling our friends, tunawaambia nyinyi wawili, moja ataenda huko bondo na ule mwingine ataenda wapi? Ataenda Katundu, si ndio? Amelala nje. Si Raila baba yake alikuwa vice president? Amelala nje. Wakiona mtu hana viatu wanafikira amesahau nyumbani. Wakiona mtu hajakula wanafikira amesahau kupika. Hii uchaguzi, angalia ile madharau wanafanya. Ati wanapunguza bei ya unga kwa siku 20 pekee. Wanafikiri nyinyi ni wajinga. Waambieni wajinga wameisha Kenya. Si kama unga ni kupunguza bei, punguza bei miaka 2. Ati wanapunguza paka tarehe 9. Na kwanza hiyo unga, watu wa kisasi ni watu wa ule kutumia ile mtambo ya kuswaga, si ndio? Watu wetu wanatumia mtambo.
hawanunui unga ya duka. Lakini tunajua hizi factory za unga, tunajua wenyewe ni nani. Unajua hizi factory za unga ni hawa. And we are going to tell them that these millers, we know the shareholders, we know the owners, and we are going to tell the people of Kenya. So unga mununue mia, lakini wakati wa uchaguzi, mchague serikali. Serikali ya hasla. Asanteni sana. Sisi kule Nairobi na Mount Kenya tumekataa kusikia maneno ya kuzimia. Sisi tunataka kuchagua mtu ambaye anajali maslahi ya watu wa chini. Nyinyi watu wa matu tutaenda pamoja. Mutasupport William Samoei Ruto na jeshi yake ya kufanya kazi. Mimi nataka niambie vijana, kwa sababu vijana ndio wameteseka sana. Tuko na nafasi ya kuwa kwa serikali na wa rais wetu ametupromise kwamba atatupatia waziri mzima wa vijana ili ashughulikie maneno ya vijana. Vijana tuko na kila nia ya kusupport William Samoei. William Samoei.